hawa vijana wote ni vijana ambao ni wale ambao tunawaita Gen Z. Na wale ambao hawaelewi, wacha niwaambie. Kulikuwako wakati tulikuwa na watu walikuwa naitwa Maumau. Wale Maumau wengine waliita waliwaita terrorists. Wengine wetu tuliwajua kama freedom fighters. Leo hii tumeisikia hawa majabazi wa UDA wakisema ya kwamba hawa vijana Gen Z ni terrorists. Mimi nataka kuambia, this is the second generation of Mau Mau fighters. They are freedom fighters. They are fighting for this country, and in my political life I have never felt the joy I have like today, for the reason that we have now another generation of Kimathis. Hautawafanya wanyamazi hawa. Hawa hawanyamazi na hawaachilii kama hauelewi. Na sisi wanasiasa letu ni kuwapa heshima, kuwapa support na kuwapa nafasi wafanye yale wanataka kuifanya, kwa sababu wanaielewa kuliko vile sisi tulikuwa tunaielewa.